kilichokuja na ndoto ili usije kaipuzia ndoto hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumzia kiashiria cha Roho Mtakatifu, maana yake ishara ya Roho Mtakatifu yenye ujumbe ndani yake kwamba usipuzie ndoto hii. Kwa ukiona ninazungumza juu ya kiashiria cha Roho Mtakatifu kinachokuja na ndoto, maana yake ni ishara ya Roho Mtakatifu kukujulisha kwamba usipuzie ndoto. Mwanzo 41 ule mstari wa 8. Ukipata nafasi unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, lakini kipengele cha ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inazungumzia ndoto mbili za Farao kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Inazungumzia ndoto mbili za Farao ambazo aliota usiku mmoja. Akaota ndoto ya kwanza inayohusu wale ng'ombe 7 wanono na wale wengine ambao walikuwa wamekonda. Biblia inasema akaamka usiku huo akalala. Alipolala akaletewa ndoto nyingine ya masuke 7 mazuri, alafu masuke mengine membamba. Akaamka na akasema kipengele cha ajabu sana. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Manake ni kwamba afadhali, kumbe ni ndoto tu. Manake ni kwamba aliipuzia. Sasa mstari wa 8 unasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Roho yake ikafadhaika. Sasa ishara ya Roho Mtakatifu moja wapo kufadhaika. Na ishara ya pili unaiona hapo, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadisia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Kwa ishara ya pili ni hamu na kiu ya kutaka kujua tafsiri bila kujali unaenda kutafuta wapi tafsiri. Unajua mtu akiwa na kiu atakunywa maji, atakunywa soda, atakunywa chai, lakini anashangaa kwa nini kiu haikatiki. Kwa sababu kiu haishibishwi na chochote tu, ila kwa sababu ni kiu ya mwili, haijali chochote kile, unakunywa tu. Kwa wale ambao mnazunguka na kuenda sehemu mbalimbali, unaweza kukuta au umeangalia kwenye runinga ukaona watu kuna maji wanakunywa ambayo wewe kwa jinsi ya kawaida usingekunywa kabisa, lakini wanakunywa. Tulikuwa tunasafiri kwa gari, tukapita kwenye mkoa mmoja, sitaki kutaja ni wapi, na tukapata pancha. Tulikuwa mimi na mke wangu na watoto, na mimi ndio nilikuwa naendesha. Tukatengeneza, tukabadilisha ile tile na nini. Tulipomaliza, wenyeji wachache wakaja kututizama pale kama tutahitaji msaada. Tulipomaliza, mke wangu akaingia ndani, akachukua chupa ya maji, akaleta na sabuni, akaanza kunimiminia maji kidogo watupige, kwa sababu wanashangaa tunatumia yale maji kwa ajili ya kunawa, wakati wana shida ya maji kwenye lile eneo. Sisi hatukujua. Na tangu wakati ule tukipita hiyo njia tunapita na maji, tukiwakuta tunawapa. Ni sawasawa na njaa. Njaa ya chakula ya kutoka kwenye mwili haichagui kama chakula ni kibichi, ni kizuri, ni kibaya, ni kichafu, inakula tu. Kinachoamwaga kwamba hiki chakula sio kizuri ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia ndoto alafu unaamka asubuhi, yule wa kwanza unayekutana naye, jamani, nimeota ndoto mbaya, imenishtua kweli, hujui hata kama anaweza kukutafsiria, lakini umelopoka tu. Kila mahali unakoenda unamsimulia mtu, nimeota ndoto. Ukishaona namna hiyo, hiyo ni ishara, sio kwamba umweleze kila mtu, ni ishara ya kukuonyesha kwamba usijuka puzia hiyo ndoto. Kwa hiyo manake ni kwamba tafuta sasa namna sahihi ya kupata tafsiri. Kwa unapokuwa na ishara za namna hii, mahali pa kwanza pa kuanzia ni kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayefasiri, Mungu ndiye aliyekupa hiyo. Tunaenda sawa sawa. Kwa unaweza kuona kabisa hizi ishara mbili aliyetoa Farao, ya kufadhaika moyoni na kiu ya kutafuta msaada. Na mahali alikokimbilia hakupata. Hata mimi nilikimbilia hivyo hivyo, nikaenda kwa waganga, sikupata. Na usijui kafikiri watakwambia hatujui. Ni wachache sana watakao kuambia hatujui. Wale wa Farao walishindwa, na akajua wameshindwa mpaka alipoletewa Yusufu. Na Yusufu akamtafsiria. Bwana Yesu asifiwe.
angalia ule mstari wa 37 kwenye Mwanzo 41, 37. Ile 37 unasema hivi, neno hilo, ni baada ya kutafsiriwa, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Kitu gani ninachotaka kukuambia? Unapopata tafsiri sahihi, ile ishara inapotea, inageuka. Kwa hiyo kama ulifadhaika, mfadhaiko unaisha. Ndani yako kuna kuja furaha. Kama umepata tafsiri sahihi na ndani yako unasikia msukumo wa kuweka kwenye matendo ulichotafsiriwa. Kama kitu ulichotafsiriwa si sahihi, Roho wa Mungu aliye ndani yako atakukataza kufuata hicho kitu. Utasikia uzito. Roho Mtakatifu atakuletea ishara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili. Nakupa mambo machache hapo. Kitaka hii, kuna kitabu kabisa ambacho nimekiandika, sijajua kama bado kiko hapo nje au kimeisha. Roho Mtakatifu anavyoongoza mtu kwa kutumia viashiria. Viko viashiria vingi sana. Kwenye kitabu cha kwanza kile cha ndoto pia nimeweka vitu vichache juu ya hili. Angalia Danieli sura ya pili. Nikuonyeshe vitu vichache tu hapa alafu tunakwenda kuomba. Danieli sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Danieli sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Inasema hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nabukadreza, Nabukadreza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na wakardayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Unaona viashiria vitatu hapo. Cha kwanza alifadhaika. Hiyo ilikuwa inamwambia usipuzie. Ya pili usingizi ulikatika. Ujawahi kuona ndoto unaota ukizinduka ghafla usingizi unahama, unapaa? Waswahili wanasema usingizi ulipaa au usingizi umekatika. Ukishaona namna hiyo, Mungu anakuambia usipuzie ndoto. Kama una daftari yako mahali karibu, andika, andika. Kama una nguvu za kuamka na kuomba, anza kuomba, usijikapuzie. Hiyo ni ishara moja hapo muhimu sana. Na Biblia inatuambia ishara ya tatu, akasikia kiu ya kutaka kupata tafsiri. Sasa unisikilize, itakusaidia. Ishara ikiwa nzito zaidi, maana yake umuhimu na uharaka wa kufuatilia ni mkubwa zaidi. Maana yake ni kama umefadhaika, mafadhaiko yana ngazi yake. Kuna kufadhaika kidogo, kuna kufadhaika kukubwa. Kama umekosa amani, kuna kukosa amani kidogo, kuna kukosa amani kukubwa. Kama unasikia uzito ndani, kuna uzito mdogo na kuna uzito mkubwa. Ni kama vile mwanga unakuja, umemulika kidogo alafu unamulika sana. Ukishaona kile kiashiria kimekuja na nguvu zaidi au kinaongezeka kadri mno unavyosogea, maana yake ni kwamba hilo jambo ni la haraka zaidi na lina umuhimu haraka zaidi. Unahitaji kulifuatilia bila kuchelewa. Unapoletewa kiashiria zaidi ya kimoja, kama tulivyoona kwa Farao aliletewa viwili, huyu Nabukadreza tunaona hapo vitatu. Sasa unisikilize, Biblia inasema akawaambia wale waganga na wachawi na wanani wale wamtafsirie ndoto. Wakasema haina shida, wewe tuambie hiyo ndoto. Akasema ndio maana nimewaita, kwa sababu hata ndoto sikumbuki. Nataka mnieleze ndoto niliyoota na tafsiri yake. Wakasema hiki kitu hakiwezekani. Wewe tuambie ndoto. Sisi tutakupa tafsiri. Kasome Biblia yako. Ukisoma ile Danieli sura ya pili, ule mstari wa 12. Anasema basi kwa hiyo mfalme. Kwa nini mfalme? Biblia inasema mfalme akagadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri na kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Kwa nini? Mstari wa 11 unasema pale juu, ni neno la ajabu hili unalolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hili ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Wanamwambia hii kitu, utaalamu wetu umefika mwisho, hii ni Mungu peke yake anaweza kukusaidia. Wakazungumza kwa lugha ya kwao, miungu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamkatisha tamaa, lakini Roho Mtakatifu akamletea kiashiria kingine ili asije akaacha. Akasikia hasira na ghadhabu kubwa. Hakuwa ni pepo yuko kazini, alikuwa ni Roho Mtakatifu yuko kazini kumwambia, "Roho,
Usije ukaacha kwa sababu hao nao wategemea washauri wako, unawalipa na kuwalipa wameshindwa kukushauri, ukaishia hapo. Kwa sababu hao ndio wataalamu waliokuwa na wajua kwamba wapo. Pamoja na kwamba Daniel alikuwa pale katikati ya watu wenye hekima. Wao kujiuliza kwa nini hakuitwa kwenye kikao. Kwa sababu alikuwa atumii uganga. Na hawakujua kwamba kuna roho wa Mungu yuko pamoja naye kwa ajili ya kumsaidia. Ndio maana maandiko yanatuambia mfalme alipotoa amri wa uawe, habari zikapelekwa kwa kina Daniel wajiandae kuuawa. Na Daniel akamuuliza yule aliko, anamwambia alo, kitu gani kimefanya mfalme atoe amri yenye hasira namna hii, kuna shida gani? Ndipo akamweleza juu ya tatizo lililoko. Akasema naomba kibali nikamuone wewe mfalme. Akapewa kibali, akaingia kwa Nabukadreza, nenda kacheki alichomwambia, nipe muda nikaombe. Kile kiashiria ni muhimu sana. Kikifika katika ngazi ya namna hicho, ni kiashiria cha nne analetewa. Kwa jinsi ya kawaida, watu wengi sana wanaoota ndoto wamesahau, wanaziacha hapo hapo. Biblia inasema kiashiria hakitakuruhusu wache. Utakuwa kila wakati unasema kuna ndoto nimeota imenisumbua lakini sikumbuki. Utakuwa unasema kuna ndoto nimeota nimesahau lakini sikumbuki, inanisumbua. Inakusumbuaje kama umesahau? Maana yake Mungu anakuambia usiache, rudi kwake, kwa sababu ana uwezo wa kukukumbusha. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukukumbusha. Mungu ana uwezo wa kukurudishia tena. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kiashiria cha namna hiyo, cheki kinachokuletea, kilichomletea Daniel, cha kwanza ni kutaka kutenga muda. Kwa hiyo siku zote unapopata kiashiria namna hii, tenga muda wa kuiombea ndoto yako. Usiombe kwa crush, usiombe kwa haraka haraka kama vile tu unapitisha tu kitu. Kuna mambo makubwa sana ndani yake ambayo huwezi kuyadharau tu kirahisi hivyo. Tenga muda. Na akapewa kibali. Sasa nisikilize, utajua kwamba hiyo hasira haikuwa hasira ya kipepo, wala haikuwa hasira yake, ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Unajua, kwa sababu alipoenda kuomba muda akapewa, na yeye ameshatoa amri, wengine bado hawajadaka. Kasome Biblia yako, maneno ya mfalme wakati muda hayatanguliwi kirahisi. Na unaona katika Biblia alipopewa ruhusa akarudi kwenda kuzungumza na wenzake wale watatu, wakamwomba Mungu juu ya ile jambo. Ukiendelea kusoma utagundua kwamba usiku Daniel akaoteshwa ndoto nzima, akapewa na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Si tu kwamba aliambiwa ndoto, lakini pia alipewa tafsiri yake. Na no, ukisoma Daniel ile sura ya pili ule mstari wa 23 unasema hivi, nakushukuru na kuhimidi e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Kwa nini? Ukipata kile ambacho kiashiria kilikuwa kinasukuma ukifuatilizie, kuomba kwako kunabadilika, kuna kwa shukrani. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nijaribu hivi. Biblia inasema hivi, amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Biblia inasema hivi, itafute amani uifuate. Biblia inasema hivi, mtaongozwa na amani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakikisha kwanza katika jambo unalotaka kulifanya amani unayo ndani. Ukiona umekosa amani, ni kama vile taa nyekundu imewaka, inakuambia stop. Haikuambii rudi nyuma, inakuambia stop. Kukosa amani maana yake usifanye utekelezaji wa hicho kitu ulichoamua kukifanya. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu yote aliyepita shule ya viashiria, ukishasikia hali ya namna hiyo, unaingia kwenye maombi saa hiyo hiyo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usipopata amani, usichukue hiyo hatua. Ujue Mungu hayuko pamoja na wewe. Haijalishi unashabikiwa na watu wangapi. Haijalishi mazingira yanakupigia kelele kiasi gani. Haijalishi mlango umefunguka wazi mkubwa kiasi gani. Kama upati amani ya Kristo ndani yako, ndio maana ni amani ipitayo fahamu zote. Inapita mazingira, inapita mazungumzo ya watu wengine, inapita ushabiki, inapita mpaka kiu ulio nayo. Na ndio maana maandiko yanasema amani ninayowapa nyinyi sivyo ulimwengu unavyowapa.
Hakuna amani kwa wabaya, Biblia inasema. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo kibiblia huwezi pata amani. Lakini nakueleza kwa makusudi kabisa, maana yake ni kwamba unatakiwa uombe mpaka unasikia amani ndani, ndipo uchukue hatua. Usikie amani, usifanye kitu. Kasome wakina Paulo. Paulo anasema tulitamani kwenda kuhubiri Galatia na Asia. Roho wa Kristo hakutupa ruhusa. Maana yake ndani yao walisikia kunyimwa kibali. Hawakwenda. Haina maana walikuwa wanachukia wa Galatia. Haina maana walikuwa wanazuiwa kwenda Galatia. Walikuwa wanazuiwa wakati ule kwenda Galatia. Tunajua baadaye alikuja kwenda Galatia, ndio maana kuna waraka kwa Galatia. Lakini saa ile Roho wa Bwana hakuwapa ruhusa. Kwa hiyo walitii kile kiashiria. Wakasubiri mpaka walipopata maono ya watu wa Makedonia wakiwasemesha. Wakajua Bwana anawapeleka huko. Wakapata amani, wakasikia kibali, wakaenda. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana ninakueleza kwa sababu watu wengi sana wanapoombea ndoto wanaombea vibaya. Hawaifikishi mahali pake. Wanaiombea kidogo tu wanaacha. Cheki viashiria vilivyokuja na hiyo ndoto. Kama umeota ndoto ikakufadhaisha, omba mpaka huo mfadhaiko uishe. Ukiomba una dakika kidogo, labda 10-15, unaona mfadhaiko pale pale, weka pause, fanya shughuli zako unafanya, piga tena maombi baadaye. Piga tena maombi na jioni, piga na kesho kutwa, piga siku ya tatu, piga siku ya tano. Lakini usije ukaachia njiani. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ilivyotokea kwa Danieli, ukipata kila ambacho kiashiria kilikuwa kinadai, ndani yako moyo wa kushukuru utakuja. Kwa sababu kushukuru kunakupa kuonyesha imani yako kwamba umepokea. Sasa cheki alivyoenda kwa Danieli, kwa Nebukadnezar, ule mstari wa 46 mpaka 49 kwenye Danieli 2, 46 mpaka 49. Ameshamweleza ile ndoto, kamweleza na tafsiri yake. Na kwenye ule mstari wa 45 Danieli anamwambia ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Mstari wa 46 unasema ndipo Nebukadnezar mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Daniel, akatoa amri wamtolee Daniel sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kufumbua siri. Basi mfalme akamtukuza Daniel, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Zacheki Daniel akachomekea kitu cha kwake pale. Mstari ule unaofuata, tena Daniel akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadrach na Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Au wenzake waliomsaidia kuomba, akawaombea kazi na wao. Wakapewa. Kitu gani tunataka kuona? Cheki, mcheki Nebukadnezar. Mfadhaiko hakuna. Cheki Nebukadnezar. Kiu ya kutafuta tena tafsiri ya ndoto hakuna. Cheki kiashiria kingine. Sasa anaweza akalala usiku. Cheki kiashiria kingine kilichotokea. Ghadhabu na hasira ya kutaka kuua hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni kwa sababu kiashiria kimefanya kazi yake. Na sio hilo tu, huyu hakuwa anamtafsiria ili apate cheo. Yeye alikuwa anatafsiria kwa sababu kumetokea tishio ya kuuawa. Hawa wachawi hawa na Mungu akaamua kutumia hicho kipengele kwa makusudi kabisa, ili kuonyesha ni Mungu yupi ana nguvu ofisini, Mungu wa wachawi au Mungu wa watu wa Mungu ofisini. Na kwa njia ndoto Nebukadnezar akasema, mimi nilifikiri Mungu wa wachawi ni mkubwa, kumbe yuko Mungu wa Daniel ambaye ni mkubwa kuliko hii miungu mingine. Kwa hiyo akatoa amri asujudiwe, naye akamsujudia, akampa na Danieli cheo awe juu ya wale wachawi. Hawakufukuzwa kazi, lakini aliyopa Danieli ndio bosi wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kaelewa sura ya tatu, kwa nini Mungu alimkasirikia Nebukadnezar alipotengeneza sanamu. Kwa sababu sura ya tatu ndipo alipotengeneza sanamu akitaka iabudiwe. Unaweza kaelewa ile fimbo aliyopata, kwa sababu sura ya pili ametoka kumuona Mungu aliye hai, alafu sura ya tatu anatengeneza sanamu.
Niliona nikueleze hii iweze kukusaidia kwa sababu najua kuna watu wengine wanapata shida. Na kama umejazwa Roho Mtakatifu na unazungumza na unaomba kwa kunena kwa lugha, ni kwa faida zaidi kwako. Kwa sababu anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu mambo ya siri ya moyo wake. Biblia inasema katika kile kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26, kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Warumi 8 mstari wa 26 kwa kwe ambaye unataka kuandika. Nimekueleza kwa makusudi kabisa kwa sababu unaweza ukaomba kwa namna inakuwa rahisi zaidi, kwa sababu sangine hata ujuu na hiyo mbea jendoto. Roho Mtakatifu.